Vipi mwanangu? Poa poa manzee. Alafu mtu wangu miani ninasikia habari zingine, eti washikaji wana comment ujinga sana. Kwa hii kitu yetu? Eti bana, sasa mimi nataka nikuulize, eti ni ujinga ambao tunafanya? Ah, hii si ni kitu ya maana manzee, kwani ujinga gani tena? Mimi walai kusema kweli mimi hata natatizika. Wewe ni mwanamke ama ni mvulana? Unajua angekuwa mwanamke. Mimi ninashuku ni mwanamume msichana huyo. Mwanamume msichana. Ungemtia kofi. Alikwambia kwa mdomo mama watu ndio amekuletea kiende. Alituma demo yake akaja akaniambia hizo issue za kijenga zenye sielewe. Wewe jamaa mimi nikimpata naweza nikamnyanya damu ajua. Unaweza kumtia ngoto. Mimi nikiwa pale naweza kumpea kofi, ninapendanga kofi na teki. Unaona wewe jamaa mimi naweza nikampeleka kubaya sana. By the way, tutamwahi. Tutamwahi hiyo kitu. Wewe jamaa na mimi tutamwahi. Hata sio na wasiwasi. Ah, mimi hata sina. Majuzi aliambiwa kuwa ashatoka. Bati ni matumaini yangu atarudi. Venye hii kitu ni maana ati wanasema sijui nini. Poa. Unajua bifu, bifu mtaani, lazima kuwa watu wana bifu mtaani. Si ndio? Hamna yeyote ambaye yani atakuwa na wana raha na chenye unakifanya. Si ndio? Wengine lazima watataka kukuregesha nyuma. Sasa watu, never give up watu, watu wengine wakuna wivu. Ah, mimi hata nashindwa. Lakini hata hivyo, hamna kitu. Tunafanya venye tunajua. Hamna mwenye atatuletea shida. Ama vipi? Si ni hivyo mwanangu. Na tutamwahi sisi tunamalizana naye. Ndio. Alafu jamaa ndio huyo hapo. Nani huyo? Kwa jamaa hebu njoo huyo. Huyo ndio mwenye anaribu. Jamaa, mimi niliambiwa eti sisi. Mimi niliambiwa eti sisi. Usijua anaenda wapi? Mimi wewe. Nini? Si mimi niliambiwa kwa huyo. Ushaenda Arabuni. Ndio sasa hivi. Kwani kuna nini? Hebu tuambie sasa. Wewe ndio tunaribu jina letu hapa. Jina yenu ni nani? Club yenu inaitwaje? Super Comedy. Jina yetu ni Super Comedy. Ah, hiyo club. Si ndio? Ah, wewe umefanya ujinga. Hata ujinga. Cheki huyu mtu. Unajua penye tunapigana. Sasa ni aje ujinga? Ngoja. Kwa serious. Unafanyaje? Wacha atuambie kitu ana inafanya atuharibia mazao. Wacha tuambie. Anasema tuache kupiga mdomo. Tuache kupiga mdomo. Cheki. Tutapiga tumbo sasa. Tutapiga tumbo sasa. Simsikilize. Tutapiga matumbo sasa. Chenye mwafanya labini. Jinga mtupo. Uwezi niambia mimi ambao nawatazama nyinyi. Nyinyi badili kutufurahisha sisi mwakaa mwapiga mdomo yenye hata haina maana. Sasa hapo tumekubali. Kuanzia leo hatutapiga mdomo tena. Tutapiga matumbo na migongo. Ndio sasa hivyo sasa. Unielewi? Tutafanya hivyo. Maanisha mpige matumbo na miguu. Nini? Maanisha hivi. Sisi watazamaji ambao tunawatazama nyinyi, hapa kutufurahisha sisi. Sasa mtu haiwezekani eti mmekaa chini sijui mwafikiria mwingine hiyo. Cheki huyu jamaa. Kwanza ni mama wao. Mtu ufurahika mwenyewe ama ufurahishwa? Mtu ufurahika ama ufurahishwa? Ulize. Ulize hivi. Uliza swali sana. Uliza haraka basi tunataka kuishia. Kwa hivyo. Kwa hizo idea mwatoa wazitoa wapi? Sitotoa kwa akili. Kwani wewe una akili? Ama una sio? Umejaza mazi. Ngoja, mwatoa kwa akili. Ah, cheki huko. Basi akili yenu. Akili yenu. Ah, tunasema akili yenu kuna waya imekatika tu viki. Jinga. Cheki huyu. Jinga. Jinga. Unafaa kufurahisha sisi watazamaji. Acha mambo na. Unafaa kufanya hivi. Ngoja nionyeshe. Mtu ana prime mwenyewe. Tuonyeshe. Eh? Inafaa kufurahisha. Eh, hebu tuonyeshe. Ati tufurahie. Unafaa kutembea hivi. Ati tumbee hivi. Hivi ni wimbo. Hebu igizia wewe jamaa. Unaweza kufanya hiyo jinga. Ati ufanye hivi. Kwa nini wimbo? Hapa ni kufanya kama mama. Ama ile mama. Ile mambo yenu ni ya ujinga. Labi yenu ni ya ujinga. Cheki. Tufanye hivyo sawa. Unaweza kupiga sasa hivi. Ah, kaka, poleni. Unajua hapa si tu nisameni. Nisameni. Kwa hivi. Hapa sema. Sikuwa anasema kwa ubaya. Ila tu nilikuwa anasema niwarekebishe tu hapo. Sasa klabu yetu tutakao kuulize. Uliza. Klabu yetu ni nambari moja ama klabu yenu? Nambari moja kwa klabu zote. Bwana. Hapa sasa unajua mimi napenda sana. Napenda sana hiyo. Hapo ushasema sasa wewe unaruhusika kuenda? Unaenda sana. Na sisi nasi tutakutana. Sawa sawa. Ule jamaa yana alikuwa anafuzi sana. Jamani noma mama.
Alafu